Haya basi, kwingineko ni kwamba timu ya taifa Harambee Starlets usiku wa leo itaingia uwanjani kupambana na timu ya Indomitable Lionesses ama ukipenda timu ya taifa Cameroon kwenye mechi yao ya kwanza kabisa ya kutafuta kufuzu dimba la AFCON la wanawake litakaloandaliwa baadaye mwaka ujao. Timu hiyo ikiongozwa na kocha Beldino Demba ina imani kwamba itafanya vizuri na tayari imefanya mazoezi yake ya mwisho leo kwa ajili ya kujiandaa kwa mpambano huo usiku wa leo. Tunasubiri kuona timu hiyo ya Harambee Starlets ikishinda timu ya Indomitable Lions ama ukipenda timu ya taifa wanawake ya Cameroon. Basi tuangazie ratiba ya ligi kuu ya FKF ambayo inatarajiwa kufanyika weekend hii. Ratiba hiyo ni ya Jumamosi na Jumapili. Timu mbalimbali zinatarajiwa kumenyana. Timu zenyewe ni